KYC Production. Nishapata wangu barabarani najivunia. Nishabuko tiketi nangoja tukupa. Miongo zaidi ya kumi, shukurani kwa Maulana. Heko heko kwa The Guardian Coach. Hapo mwanzoni tulitamani usafiri bora. Kwa sasa nawaletea Guardian Coach. Patana tiketi kwenye kiti la mushtare. Hakuna wasiwasi kwenye safari ya Guardian Angel. Hata pia tena paseli kwa usafiri ni the best. Tarantantara, ahead of the rest. Kwa usafiri wangu, gari yangu, chaguo la Wakenya wote, gari yangu. Kwa usafiri bora, gari yangu, chaguo la East Africa, gari yangu. Ai, oh yeah, mazee, story ni real. Safiri na The Guardian. Kata tikiti. Tikiti ya lale. Wala itaku help in case of anything. Hakuna utapeli. Hakuna wasiwasi kiwa na Guardian. Safety belt kibao. Maze na kushow uko safe. Barabarani. Madere wako macho. Wana follow road policies. Kama Mkenya ukiwa ndani ya basi au tablet ya Guardian. Maze uko safe maze. Nakwambia uko safe. Na nikushangaze, hata mtu huyo unaweza tuma kama parcel na afike safe penye unataka. Akiwalai, The Guardian Coach ni the best. Kila place maze wako. Enda Entago, maze Nairobi, Kisumu kwa samaki, Kisii kwa matoke, Awendo Kericho kwa chai, Kakamega tukikula kuku, Eldoret kwa mursik, maze na maseno, Busia boda, Malaba, Siaya, Mumias Narok, na hata Homa Bay, Sirare, hadi Kampala, sema Uganda. Na mengine, unaweza ingia kwa online, maze una click www.theguardiancoach.com. Maze napenda Guardian. Napenda Guardian is the best. The best ahead of the rest. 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 Wale Brown, Duva Boy, we are.